Kuna DJ mmoja alikuwa anafanya pale NTV, alikuwa anaitwa DJ Mio. DJ Mio alikuwa anafanya kipindi cha gospel, na DJ Mio peke yake aliweza kuua gospel music Kenya. Tantam. DJ Mio alikula kondoo wa Mungu. Waulize wasanii wote wa kike Kenya. Hao wasanii wote wa kike walikuwa wakitoa video na muziki wakipeleka kwake, anawaambia amshukishie nguo. Na wale ole wao waliomnyima, DJ Mio aliwanyima airplay. Tantantanta. Uliza wasanii wote wa kike, upcoming especially, wengi walikufa moyo, wengi waliachana na Mungu, na wengi waliacha muziki wa Mungu. Tatatatata. DJ Mio, uliza wasanii wa Tanzania wa kike, watakueleza vile ambavyo aliitisha kwa fujo. Ukiuliza wasanii wote wa Kenya kama bado wameokoka, watakwambia ukweli. DJ Mio aliwakula sana. DJ Mio alikula marketing managers wa makampuni kama Safaricom. Juzi bibi yake akilaunch, uliona kuna ka sponsorship ka Safaricom kalikuja kwa sababu anakula mmoja pale ambaye anasimamia sponsorship. Video part 2 inakuja mpaka part